Je, ilikuwaje mara baada ya Seseme na kaka yake kuwa katika hali hiyo? Hii ni Simulizi Zetu. Subscribe kisha usisahau kushare na rafiki. Simulizi inaitwa Familia ya Laana, kipande cha 5. Kama ni mara yako kwanza, hakikisha una subscribe. Ni hapa tulikuwa tumeishia, nikukumbushe. Kaka yake Seseme alimuita Seseme. Seseme akaitika, abe kaka, mimi naweza kukusaidia kukutoa. Seseme anasema, nilishtuka nikiwa nimezubaa, nilishangaa kuona kaka akinikumatia kwa nyuma. Kabla sijakaa sawa, nilihisi dudu zito likinisugua kwenye makalio. Jamani kaka, nilijikuta nikilalamika. Nilishindwa kupumua, nilishindwa kuhema. Kaka alinikumbatia kwa nguvu zote, alinipumulia masikioni. Nani huku ndani yake aliendelea kunisugua katika tia mfereji wa makalio yangu. Nikijitahidi kujitoa kwenye mikono yake, lakini alinibana kwa nguvu. Seseme, nikusaidie? Hapana kaka. Unataka kumpa nani hiyo bikra yako? Nitampa yeyote, ila sio wewe kaka yangu. Seseme, vipi kaka? Unaniacha kaka yako kati ya hali hii? Hapo sasa kaka alinigeuza, kisha alinipa mdomo akiomba denda, lakini nilikwepesha mdomo wangu. Bado niliogopa nikimheshimu kaka yangu. Alinishika shavu, kisha alinilazimisha kanipa ulimi. Nilijikuta nakosa nguvu za kushindana naye. Ulimi wake ulipenya kwenye mdomo wangu. Seseme anasema tuligugumia, akiendelea kunipea denda. Nilijikuta nikipandwa na wadudu wakali sana viungoni vyangu. Vyote vilishiwa nguvu. Nililegea sana. Kaka alipandisha mkono wake katikati ya kifua changu. Alianza kucheza na njiwa zangu wawili. Kwa Kiswahili fanisi wanaita embe dodo. Alifanya kama anazisugua vile. Jamani, nilihisi raha sana. Nilitamani kupaa mawinguni nikajifukize kwenye mawingu huko. Kaka, vipi kaka? Jamani, unasemaje? We kaka, usinishike kifua. Kaka hakusikia. Alishusha mkono hadi kiunoni. Alikamata kiuno cha Seseme, alizisugua mbavu zake. Alichomoa ulimi wake mdomoni kwangu, kisha alishusha hadi kwenye shingo yangu. Alianza kubusu shingo taratibu. Kwa mbali nilimwona Israeli mpenda ngono akinitizama kwa uchungu. Nilihisi nipo dunia peke yangu. Jamani, nilienjoy sana. Seseme akaita kaka. Nilimwitikia, abe, nikusaidie au nikuache? Nilishindwa kujibu. Kusaidiwa nilipenda, lakini niliogopa kuachwa. Na ukicheki tayari alinipandisha juu ya mti mkubwa. Nilishindwa kushuka mwenyewe. Sasa nani angenishusha zaidi ya yeye? Sikumjibu, ila nilimwachia mwili wangu wote. Seseme anasema alishusha mkono wake hadi chini kwenye nguo yake ndani. Hapo sasa anasema alibana mpaja akiogopa, lakini yeye hakujali wala nini. Alisugua kwenye mashavu hadi sufuria ikawa sijui maji yameshachemka. Ndipo anasema nilijikuta nikitoa maji matamu ambayo sikuwahi kuyatoa taratibu. Niliongezea kuweka vizuri miguu yangu. Kaka alipata nafasi ya kushika
bwawa langu, akisugua taratibu. Jamani, raha, nikuache? Usiniache kaka, usiniache jamani. Unataka nikufanyaje? Mimi sijui. Na kuacha. Kaka, endelea kufanya kile ulichokuwa unafanya. Mambo si yaliendelea hivyo, na Seseme anasema siku hiyo nilimwaga maji mengi katika siku ambazo ilikuwa ngumu. Nilibana mpaji, kisha nilimkumbatia kaka yangu, nilimpiga denda kwa fujo, nilimsugua kifua chake kwa mikono yangu milaini. Nilipandwa na mizuka, nilitamani nikitaka kuondoka na kudondoka. Kaka alinidaka, kisha alinipiga ile denda la ulimi. Nilitulia kipumua juu. Seseme, mimi naondoka, usiniache kaka. Niambie unataka nini? Kaka, naomba nisaidie. Niliongea nikiwa nimepagawa. Kaka alitabasamu, kisha alinipa mdomo wake. Nilimpa ulimi. Tulipigana denda ya mate. Kwa mara nyingine alizamisha mkono katika nguo yangu ya ndani. Alianza kunisugua tena. Sikutaka kukubali. Nilizamisha mkono katikati ya boksa yake. Baada ya kuposti, leo nitajelewa kuleta bana. Hali iliendelea hivyo. Niliongea nikiwa nimpagawa. Kaka alitabasamu, kisha alinipa mdomo na ulimi. Tulipiga denda kwa mara nyingine. Ilikuwa ni hatari. Sikutaka kukubali. Nilizamisha mkono katika boksi yake. Nilikamata mashine kubwa. Nilianza kuisugua taratibu. Lakini ghafla tulisikia mlango wa bafu ukigongwa. Ngongo. Tulishtuka fasta, tuliachiana haraka. Nilishika kanga yangu, kisha nilijifunga. Kaka alihangaika akijizungusha, hakujua akimbilie wapi. Mlango ulizidi kugongwa. Kuna mtu humu? Sauti ya baba ilisikika. Ndio, kuna mtu, kaka alijibu. Unaoga au unafanya nini? Ndio naoga. Wewe si ulioga wewe? Ina maana usiku huwa unaoga mara mbili? Leo kuna joto, nimeamua kuoga tena. Sawa, fanya faster, na mimi nataka kuoga. Kwa mbali tulisikia vishindo vya miguu ya baba akiondoka. Angalau nilipata nafuu, presha ilishuka. Kaka alinitizama, kisha alicheka. Unacheka we, huogopi? Nisiogope, nimekuwa nani yani? Hapa nusra niogope. Tulicheka kwa pamoja. Kaka alinifuata akitaka kunishika ili tuendelee, lakini sikuwa tayari. Nilijitoa mikono kwa kaka. Hebu niache kwanza, sitaki. Seseme, mbona tulifika pazuri? Toka huko wewe, ni kaka yangu. Kaka yako wakati nimekufanya ukojoe kabisa. Sikutaka kumsikiliza kaka. Nilitoka nje, kisha nilikimbia kuelekea chumbani kwangu. Nilifunga mlango. Kaka naye alinifuata chumbani. Alijaribu kunigongea mlango, lakini sikufungua. Aligonga sana hadi alichoka. Aliondoka. Nilipanda kitandani, nilijifunika shuka. Siku ilipita. Siku iliyofuata asubuhi mapema, mama na baba walielekeza
nikashuka. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, mama na baba walielekea kazini. Nyumbani tulibaki mimi na kaka tu. Nilipika chai, tulikunywa tukiwa tunaoneana aibu kwa vile ambacho kilitokea jana yake. Baada ya chai, kaka aliwasha TV, mimi nikakimbilia chumbani kwangu. Nijifungia chumbani nikiogopa kuwa karibu na kaka yangu. Nilijua tu kuruhusu uone uchi wangu. Nililala kitandani, nilijutia sana. Kule sebuleni kaka alitizama sana TV akiwa ananiwaza mimi. Tayari alianza kunitamani mimi dada yake. Hata hivyo naye aliniogopa kwa kuwa sisi ni damu moja, tuliheshimiana. Alizima TV kisha alielekea chumbani kwake. Chumbani chake kilikuwa karibu na changu. Sasa nikiwa nimejilalia kitandani, nilisikia sauti ya mdada akilialia kwa utamu. Nilisikia pa fuck me my baby. Hapa sasa nilijua kuwa kaka yangu anatazama video zile za utu uzima. Tatizo ni kwamba aliweka sauti kubwa, alafu niliteseka ni mimi mdogo wake ambaye sikuzoea mambo hayo. Nilijitahidi kuziba masikio nisisikilize, lakini sauti zilikuwa kubwa sana. Sauti ziliongezeka. Kaka aliongeza sauti ambayo ilisikika vema. Tena uzuri ni kwamba nilikuwa najua Kiingereza, basi nilisikia mdada wa kizungu akipokea. Yes baby, fuck me. Ilikuwa nyingi sana. Mdada alilia akionekana kufanyiwa vizuri na jamaa yake. Nilijikuta nikibadilika kama kinyonga. Mwili wangu ulikuwa moto sio moto, baridi sio baridi. Nilimeza mate nikiwa nimefumba macho. Taratibu nilipandisha mikono hadi kwenye njiwa wawili wangu ama embe dodo. Nilianza kubinya embe dodo zangu. Mkono mwingine niliuzamisha ndani ya nguo yangu ya secret. Nilianza kujisugua taratibu. Nilipiga ukelele nikihisi la kule chumbani kwa kaka. Alibadili video, aliweka video nyingine ambayo ilionekana kuwa ya Kiswahili. Hapo sasa nilitega sikio nikitaka kusikiliza hatua kwa hatua. Nilitaka nianze mwanzo hadi mwisho, muda ambao wao watafanya kile ambacho mimi nitasikiliza. Masauti yaliyokuwa yanasikika kule ni mabaya isee. Na kibongo subiri yani maneno matamu. Asante sana mpenzi, nilikumisi sana. Hata mimi jamani, tangu ondoke sijafanyiwa hivi wala nyuma. Usijali, leo nakufanyia kote. Hayo yalikuwa ni maneno ya watu katika simu ya kaka. Mimi niliendelea kusikiliza nikiwa najifanyia michezo fulani. Niliamua kuvua gauni, nilibaki na nguo za ndani tu. Nilitaka nayo nivue, ila niliamua kujifanyia hivyo kule kwa kaka. Sauti ilizidi, zile kelele zilikuwa ikizidi sana kupita kiasi. Asante baby. Jamani, nataka sasa niongezee baby, ongeza. Na mimi nilijikuta naongeza kasi kwa kufanyia kile kitendo, na mimi huku nikifanya kwa mkono. Kimya, sikutaka kaka asikie. Nilihisi utamu wa ajabu. Nguo yangu yote ililoa tepe uji mkavu ule. Ghafla nilihisi kitu kama uji kinataka kunitoka. Nilijikuta ninatetemeka, alafu nilibana mpaja nikagelegele kwa utamu. Ghafla mlango ulifunguliwa, kaka aliingia. Alinikuta mdogo wake nimelowa na hatari. Nini kitatokea kaka yake baada ya kuingia kwa chumbani kwa Saseme? Basi nikwambie, endelea kuwa na chaneli yetu ya simulizi zetu, subscribe ili usipitwe na simulizi hii kipande cha 6.